Principal na rafiki yangu, walimu na wanafunzi, pamoja na watoto wetu. Hamjambo. Hamjambo tena. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ngati kwa nume tu anagede nye Yesu. Yes. Thank you. Ketingwa ragi lega kwa mtu echa. Asante sana. Bwana principal nitaongea kwa ufupi sana kwa sababu ziara yangu hapa leo nilikuwa kuja kufanya kazi kidogo na niende kazi nyingine mahali pengine tulipata hata ilikuwa na shida tena kwa sababu tulienda kule Mombasa tukakoma because we wanted to support these parents tukaweka kwa upande wa basari alafu nikakuwa na deni ya shilingi milioni 21 ambayo iliwachwa na mwenzangu 21 million deni ikanibidi nianze kulipa deni hizo na juzi nikapata nafasi ya kupanga sasa maendeleo ya constituency yangu nikaanzia Sumeek shida ikakuwa ni kwamba sikupata nafasi kuja kisha baadaye wakati nilipata nafasi nikaambiwa barabara inatengenezwa juzi ndio nikasema nitakuja kama barabara imeisha niliuliza nikaambiwa barabara imeisha na tunamshukuru mheshimiwa maji kwa sababu hiyo kazi leo mmenituma ikifika saa 2 usiku nikifika nyumbani au abritini simu itara abrogon nje kwa targa paper tena ngo then panda ageva paka kona sita Babu kini simu itlanga, tuka karga bebrata. Kuka aitu rain. Awe ja kweri ka aitu, kuka aitu. Mami iki aga nge testo. Ongo loli nga lega two classrooms. Mato nga lal, tuwa irai. Aku na aja principal munge tena. We ulupo mgeni wangu nga kuambia, we rudi shule. Sili kuambia namna hiyo. Nga kuambia maneno ya sume kwa kia mimi. Omoge psigis ko mogi ogonu tu chu lyono kwe mogi to rokto tu chu manu mure I knew I was going to come ogo ko angin piga sume ko lanyo ne amuti koko ka ke pege mu amuti en piga kilionist kwa sababu ya hiyo ajali ambayo ilipeleka watu wengi wetu sana ina muti koko ka gumya deputy president Gashagwa ke mu amuti en pi ko namogai Tugi bage na jali elondian. Ogo tu kumiala kumnyandos. Ogi bicho tani ne enore ne kile ne kamukto ande tamato ko bipi. Kabelana. Bota la kwa ko niko niger uniform jibo school. Puri re mugule ldo. Young. Na tulikubaliana kwamba hakuna wakati mwingine watu wa Sumeek watatuma viongozi kwenda kuuliza maneno ya maendeleo kwa mbunge wao. Mbunge wao atakuja kufanya hiyo kazi. Wamenipa heshima kwa muda mrefu sana.
labda wewe ujui, mimi wakati moja nilikuwa nafanya kazi kule Chemelil kama manager anayehusika na masuala ya umma na vile vile masuala ya uuzaji. Kutoka kule kukakuwa na nia mimi kuuliza kuwa kiongozi, na nilikuwa na mbuzi. Na kama wewe unavyojua, Mkalenjin na ng'ombe na mbuzi huwezi kutofautisha. Nikakuwa na mbuzi ambayo ilikuwa lazima niwalete kutoka Chemelil kuwapatia makao hapa. Tukaongea nao wakakubali na nikakuwa mwenyeji. Tunaheshimiana sana na watu wa Sumeek. Hata wakati wa kuuliza kura, wale wengine wanakuja watashangiliwa, lakini watu wa Sumeek wanajua kura zote ni za jasi. Niwa masivo. Awe kwa gongo. Yo kuna ndege sana one. Amache gitu atin na le tuti ki jibu mai lelo. Na tai korone kwa we kwa gongo I gamu gobru angura. Kyo we chon po isiet ai gampi. Gongo mi zo tai gongo. Ki na so mugura. O kemi mo ne dano one. Maragi mo ngel chechang. Gamun jati nyin jari ni gibo gen ni gibo biret. En kilda na left otungo twa daktari kilda na right ko ge gonu regame tap blogo a chabaite ko injer ni gimi kildo na left ne ga gerer melde tagenge completely en ka sarta no bire ko twango gora lakini Mungu akanisaidia mpaka nikamaliza. Nilipoingia kule bunge baada ya kuapishwa, nikakuwa na maumivu makubwa sana. Kuboko yaach kepege enyan. Agi nabuon patuk arta magoi yengi liepkata amlitone. 42. Igi yaat kabesa sigi usori. Lakini kitu arta kamukta indeti guni amucha tono ta gawindote. En kasarata ne kogi yaach okochiko manut ngalek chebo Sergali meto. Sergali negi tumdumse kutienge chi age ne mama ige sinda na bela gani. Nenge sinda kule me sinda na gari ja borowe. Iwiri tago la katia ja ngoita. Lakini negi kogotono Sergali ta William. Onge wei kongo ino ato kogotono Sergali. Alafu tukafika kule tena bwana principal. Aku kweko na pesa kule katika hazina kuu ya serikali. Ile pesa ya kwanza tulipata ilikuwa kidogo sana. Na nikatoa uamuzi kwamba